tunataka kuunganisha Kenya iwe kama kitu kimoja. Maanake Kenya imegawanyika kwa msingi ya kikabila. Ukitaja jina yako tu namna hii inajulikana, mtu umeenda kutafana interview, ukitaja jina yako namna hii anajua tu huyu hawezi kupata hii. Atiwe ni Murunga, hiyo si hapa. Huyu ni Mutua, pana. Huyu ni Onyango, pana. Na kadhalika, mpaka huyu fulani bin fulani ndio unapata hii. Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka kuzika kwenye kaburi la sahau, ili tuunganishe makabila wetu wote wa Kenya wawe kama kitu kimoja, ili tuweze kupigana na madui zingine kama ufisadi, kama ubaguzi, kama ukosefu wa kazi kwa vijana, ufukara, ubaguzi wa kina mama na kadhalika. Hiyo ndio tunataka kutatua, na hiyo ni sababu mambo ya handshake.